Kisi kawaida, hilo aliwaja Ruto kwa desert. Mada ya kwanza, wanauliza kati ya Uhuru na Ruto, itinani speech yake mnaona iko sawa. Hatukatai speech ya Ruto ni mzuri, lakini ni speech ya kutenga kila wakati. Speech ya uongo. Bwana Ruto, uko, wewe kweli unajua hata kizungu kuliko hata Uhuru Kenyatta. Lakini kizungu yako haizi ya kufanya kazi. Ni ya kudanganya, hata isababisha tukakuepa. Ndio mimi nasema sasa Uhuru hata kuwa na speech lakini alikuwa anafanya kazi. Mada ya Musalia Mudavadi kwenda Statehouse. Mimi nawaambia sasa huyu ndio Ruto. Huyu ndio Ruto anawatumia venye anataka. Ndio namkumbusha Bwana Rigathi Gachagua. Hii Kenya mtajua amjui. Mtajua mtu ambaye mlichagua kwa urais ni nani. Sasa hii amekuanza wewe sasa. Sasa hii uonekani hata huko hata kumsalimia. Uliona tu ni msali anamzingira kama nyuki. Na bado. Sasa ndio unawaambia watu wetu wa Western. Mchipange. Watu wetu wa Western. Mchipange tuwepe William Ruto tukuje tutengeneze na serikali na Raila Amolo Odinga. Kwanza mukijipanga, tulisema risasi ya Raila Amolo Odinga ni moja. Tutawapea deputy kama Waluya. Mukikataa mutakula Ruto wenu. Tutengeneza serikali na William Samoei Ruto. Na oh, pole pole. Musiweke hiyo. Musiweke hiyo kitu tafadhali. Musiweke hiyo kitu tafadhali. Hiyo ni kama nilikuwa na hoja. Order. Sikize member. Media wasiweke hiyo kitu. Weka bwana. Hiyo kitu musiweke. Kama mnaweka musiweke sura yangu. Nikimaliza. Tangu tupate uhuru Kenya, sisi watu wa Nyamira tunalia sana. Kwa sababu gani? Hii Kenya hakuna siku tumepata sherehe inafanyika Nyamira County. Ndio tunasema hivi. Bwana Rais tulikupea condition. Mwaka ujao 2024. Na tulikuambia sisi kama Wakisii tulihama. Tupee sherehe Nyamira County. Na usipotupea sherehe Nyamira County, tulisema usikuje Nyamira County. Nyamira tunataka sherehe. Sisi pia ni wa Kenya kama wengine. Hatuwezi kuwa miaka nenda miaka rudi hatuna sherehe moja hata moja. Ndio tunasema hivi. Sisi kama Wakisii tunataka sherehe moja next year. Pira atuombi tunarasimisha. Tunataka sherehe. Usipotupea sherehe usijaribu kukuja Nyamira County. Na Nyamira ni Azimio ikianza na mimi. Mimi niliondoka UDA na sitawahi rudi UDA tena. Thank you.